Jayden. Yeah? We. Hali iko namna gani? Muko sawa? Hata usiulize, ni kilio tu. Kilio? Eh. Hey. Kwani kuna shida gani? Since uende mambo iliharibika kabisa, kwanza ile deja saba saba. Kweli kulikuwa vurugu kidogo kidogo, lakini ukiangalia ni viongozi walikuwa wanalimana na mawe. Hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Wewe uliona hizo demonstrations? Zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha. Na wewe sikukuona. Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye ni campaigner wangu. Oh. Tungeendelea wiki ingine mbili. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Kwa majina ni Uteno Logistics aka Armless Kenyan. Yo watu, kuna jamaa ambaye ako hapa opposite annex ya Mheshimiwa William Ruto. Alisema tuwezi ingia town. Msicheze na sisi. Hapa ni wapi? Hata sisi tuko sawa. Hapa mali nimesimama. Hapa ni CBD. Sasa mimi mkiniangalia vile mnanijua, mimi ni mtu ya kuogopa. Ni kweli? Hata kama mimi naweza kuogopa. Ala, tumeingia na hii ni kionjo. Muandike kutoka page 1 mpaka page 30. Kina nani wataandika? These social media characters and this media. Ehe, wataandika aje? But I am very backward. I am from the village. I don't know anything. Martha Karua unajua alipea Raila kura nane. What are you saying? Na bado sijui kitu Raila anafanya na Karua. Slap huyo mama toke kando yako. Kwenda mbali sana wewe mjinga sana. Hii kwa Raila. Na uchunge Karua atakuua Raila. Toa huyo mama hapo. Akisi pia mchunge juu mtu wenye tunaona nani? Tunaona Simbarati. Huyo ndio mwanaume. Kwa kisi huyo ndio mwanaume. Hao wengine wote ni wamama. Sasa kwa kisi wako watu nane Kenya.